amani kwa mabanati wetu wanapoondoka kwenye jukwaa hili. Mheshimiwa naibu rais, vile ambavyo umeona tena mbashara live, tunaona moja kwa moja talanta na vipaji zetu kutoka wasichana hawa. Na kama vile tunajua serikali inaendelea kuhakikisha kupitia wizara kwamba talanta zinaendelea kuwa zinapata kipato vile vile. Kwa hivyo tuendelee kukuza talanta zetu. Sasa tunapata kipindi kingine, nyimbo tofauti tofauti kutoka wasanii wetu mahala pote kutoka Mlima Kenya na kote nchini. Karibu, kikundi hiki kinaongozwa na Joki Waburu. Aini godhi godhi ni otwetereire makeigira jukwa ineno. Kwa wale labda hawelei lugha ile, basi ni Kifaransa. Karibu. Your Excellency, the Deputy President, governors, senators, members of parliament, the MCAs, and all protocols observed. Good afternoon. Bwana asifiwe. Kama unaniona unipungie mkono. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow, we thank God for such a wonderful morning. Na niye mojitikirinjeri yege kwenye dukane tie na gedogo na gedoe ijetewa Joki Waburu na demu memere kia redio yetoko Ukena FM. Mojirele haa hama kana ni mudika gereli ya Ukena ajoera iguoko guo. Thank you so much. Wako ni munini muno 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 todo gweda kurehe aini matare aige na gikundi gitagwo Concerned Brethren. Na ni mungiokirite mungirugamite thutha wakwa na mheshimiwa Sabina ni member wa gikundi kiu. I'm coming a long way with Sabina all the way from media gishoka gitwika wao na kegitwika wito kwa sababu ya kupendana na kuwa marafiki. So I will start with Mary Gedenji DJ. I'm sure you are ready. We planned this a long long time ago, and after that Mary Jerry, then Concerned Brethren, tukiendelea hivyo Rose. I know we are so much squeezed of time, and I'm really observing time so much. Asante sana Mary Gedenji, karibu sana. Yeah, my order.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Rachel Njeri, nataka niwekewe wimbo ile Mheshimiwa Sabina ameitisha na mtabarikiwa. Mimi ni mwimbaji. Mothekaga mugakirikia Ngai no amuonaga. Concerned brethren were supposed to be here with us tukongeshe kigosho moja tu tukiongozwa hapa. Haraka sana kimbieni. Si marakishe concerned nyinyi ndio naita. Garuyoka haha. Turikidhirie kigosho kimwe. Ndigwetereire. Wapi makofi mazuri tafadhali. Horera Jesu rohe. Korea dhuda wapi nduru. Ai dirai walege wapi kelele. Ah good one. Good one. Mutikirugame ando ito. Mutikirugame. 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 Twende kazi DJ.